Hey. Ishamfika hii. Kidundo. Ishamfika. Hizo chips zangu nilizopewa sio wapi au kushazila? Lakini wala ubuku. Mimi sili ubuku. Hapa nala chipsi na mishikaki. Mule mwenye mkoba nilimweka zile chipsi. Ulikuwa mna kichupa cha kilozoni na kifunguka kwa bahati mbaya. Na hofia sije kuzishangia zile chipsi shemegia kukafa. Toba roho yangu. Wewe kushazila. Alhamdulillah rabbil alamin. Ni kwema lakini. Baba nilikuwa ninakuwa mvumbilia roho. Hatari naona kifo cha ninyemelea. Nyewe babu yeye mtakuja uana nye matani yenu hayo. Mwamu mie na kuja wasalimia. Na muda ushasonga. Nataka uka. Lakini maneno yangu kushasikia. Maisha ya kijijini ni kilimo. Usikaye ukafuga uvivu. Kukusikia mwamu nishakusikia uzuri. Lakini mena jembe hatupatani. Taki dogo. Mvitu vili tofauti. Sasa utaki lima watakeshi vipi? Mwamu kuishi taishi hivyo hivyo waishivyo watu. Halafu. Riziki mafungu saba. Hiko sakonye kilimo tapata pengine. Mwamu riziki atafutwa haiji kama barua na bahashan langoni. Shaurio. Mimu mwamu kusikesha. Kusikia uzuri. We kubwa ni kutake safari njena. Mesha kwambia. Mena unka. Lauki namba bugaja. Aya. Hadija. Hadija. Ebu njoo. Haya, mimi nataka uka. Kuna zaidi? Hau subiri ukala kabisa. Kwani chakula tayari? Tayari, bado kukipakua tu. Wewe kakeo kashakwambia kwa machelewa. Na safari endayo si ndogo. Sasa kama ni jambo la kula atakuja kula siku nyingine. Hawasemaje mwamu? Kucherewa na cherewa. Lakini kama chakula tayari, kula ni au la? Hadija kakitia mwiko. Haya kaa kwenye mkeka. Mwamu vipi mbona kusimama? Kaa kupige. Mwamu subiri kidogo naja. Hai. Chakula kyote hicho ampelekea kake au kasema kanki Jumaa? Simwenda kula shirika. Toka lini? Mekuja na watu. Waji wafika kwamba mumeo umeenda haya. Natoka nilivyo kuoa wewe. Tuekulia pamoja siku saba tu zile za mwanzo. Kumaliza siku saba kila mmoja na sahanie. Vyene nyeleo nilisha na kakeo. Basi chako nita kuwekea. Aha. Kwanza kipunguze hikyo. Hichi nsaizi ye. Kwani leo kumpika kilo ngapi? 2.5. Ah. 2.5 saizi yangu mietu. Kipunguze haraka. Usiwe na wasiwasi chakula kimo. Sina wasiwasi vyo. Mana sijafungua gogoni. Natizama bajeti. Kipunguze. Huyo atakaanza. Natakaanza nini tena? Ah, mtile hiki ukiangia. Kia kichwane kia mie. Hiji cha kichwane cha kikubwa tu mtile yeye vivi ya mkia mviwili tuakulasie. Ah, wanijua mie mpenda vichwa. Si hichi kimo. Hiki onkido kuhakina supu mtile hiki o. Itabia uroho kuna azali niwe. Bahu maswali. Si uroho vyo. Mana kama nina uroho ngekwambio sintileta kimoja. Lakini nakwambio ntile hikyo kikubwa kwa sababu hivi vingine ni achia miye vinye supu. Hadija, tutakula kika sasa? Nakuletea kaka. Mbona mwamu haji kula? Aye bado temu zake za kula. Haya ba. Meno hi kabisa. Mwamu, samaki kanchachuka chumvi.
Mwamu chumvi imo. Tena ya size. Sema kidogo limau hale kolea. Mana nke waju ameni pendavo vitu vikali vikali. Kama nja nzito vile. Kumbe waju wadi mwamu. Sasa mwamu, wajua siya huku kwa tutuna uhaba malimau. Kwa hiyo sikuta kwa huku ujatuletenga mane. Mwamu usiwe na wasiwasi. Tawelete ya pakacha nzima. Halafu mwamu, hivi nili na miota nialika kwa konje ntembe. Mwamu subiri kidogo. Ule nsheli wangu pevushe pale ubunguni. Nge nkupige sheli na duvi ule ujirambe. Maana nasikia ulipenda sana sheli. Masheli? Ehe, au ulipendi? Nalipenda sana. Mshenzi mmoja we. Kaka hapa siku zote zetofanywa hivi hivi lakini mume wangu miembwege. Hasa ni jambo tamoja. Kama yeye ni bwege mesi bwege na ngemuona leo hapa penge chimbika. Memwezi nzima na jasheli huko leo na langawa leo Dr. Dongo huyu. Mshenzi huyu. Mshenzi gani huyu? Mshenzi gani wafanyao hawa? Maharamu we. Na ngeni subiri. Duniani hii watu ukiwatafuta ujue huwafiki. Hii ilikuwa ni moja kati ya clip ambayo ilichukua nafasi sana. Na kile ambacho kilikuwa kikishuhudiwa kushuka hapa chini kulikuwa kuna sniper ambaye ametegwa juu kwa ajili ya kuendelea kufurahisha na kuongezea vile vitu ambavyo vilikuwa vina nafasi yake hapa. Atafuta yeupata.